Yakiwa yamepita masaa 24 kwa maana ya siku moja tangu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa John Heche kutangaza kwamba inahitajika kiasi cha fedha milioni 334 kwa ajili ya kuwezesha kikao cha baraza kuu ambalo linatarajiwa kuketi Septemba 15 mwaka 2026. Zaidi ya shilingi milioni 20 zimekusanywa katika nyakati ambazo ilikuwa inaonekana ni ngumu katika jambo hili kufanikiwa kwa kuwa Mheshimiwa Heche alikuwa akihusishwa na tuhuma za ubadhilifu wa fedha za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kuna baadhi ya vijana wengi mtandaoni wametoka, wengine wakiwa ni viongozi wa chama hicho sehemu mbalimbali, wakituhumu kwamba ni miongoni mwa ajenda ambazo zilizungumzwa kule Kigoma kwenye mkutano mkuu wa chama hicho. Kwa hiyo pamoja na kutoka mbele kwa John Mnyika na kukanusha baadhi ya tuhuma hizo na kueleza kwamba Heche hahusiki sehemu yoyote ya utiaji wa sahihi kwenye akaunti ya Chadema ili fedha itoke, lakini wakosoaji walienda mbali zaidi, wakawahusisha baadhi ya wafanyabiashara, akiwemo mtu mmoja ambaye alitajwa kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mfanyabiashara wa biashara ya mafuta, kwamba alihusika kumpa fedha na nini Heche. Ndani ya masaa 24 Heche alicho kuja hadharani na kukieleza ni kwamba watu wachangie chama hicho kuelekea kwenye huo mkutano bila kujibu zile tuhuma ambazo alikuwa akituhumiwa nazo. Katika report review kwa siku ya leo, kwa sababu hizo video na hizo mada zimesha julikana kwa watu wengi wanazifahamu, naweza kuchambua kwa kusema kwamba John Heche amedhihirisha pamoja na chama chake kwamba wametoka kwenye pressure ya kupelekeshwa au kuyumbishwa na hoja zinazozalishwa mtandaoni na baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na taarifa za kweli ama sio taarifa za kweli kuhusiana na chama hicho, na wao wameamua kwenda mbele na kuishi kwenye mipango yao bila kuyumbishwa. Na Heche ndo mtu pekee ambaye angepaswa kuzungumza au kujitetea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikielezwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na fedha na vitu kama hivyo. Alipopata nafasi ya kuzungumza, watu walihisi kwamba angejibu baadhi ya hizo hoja, lakini aliamua kutokuzijibu. Na kwenye uchambuzi wa siku ya leo kuna sababu kubwa mbili ambazo na tukazieleza kwamba zimemfanya Heche achague upande wa kutokujibu hoja zinazohusiana na tuhuma za yeye kupokea fedha au michango ya wahisani mbalimbali kwa ajili ya kukiwezesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya majukumu yake. Mosi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo au vyama vya upinzani mara zote vimekuwa vikisapotiwa na kuungwa mkono na watu mbalimbali. Wanaweza kuwa ni wafanyabiashara, wanaweza kuwa ni wanachadema wenyewe, wanaweza kuwa ni wana CCM, na wana CCM kuchangia Chadema sio mara moja, au kuchangia vyama vya upinzani sio mara moja, imewahi kutokea huko nyuma. Na mara ya mwisho mchango wa hadharani ambao uliwahi kufanyika ni mchango wa kununua gari la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu baada ya kuchukua polisi na kuonekana kwamba matengenezo yake ni makubwa, na wakasema kwamba lile gari liwekwe makumbusho na michango ifanyike. Kipindi hicho alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla aliongoza zoezi la kuchangia fedha katika kununua gari jipya la Mheshimiwa Tundu Lissu. Huo mchango ulifanyika hadharani kabisa. Yeye pamoja na wana CCM wengine walichangia hizo fedha. Kwa hiyo swala la mwana CCM kuchangia Chadema haijawahi kuwa nongwa au haijawahi kuwa kosa la jinai au haijawahi kuwa ni kitu ambacho kinaonekana ni sabotage, usaliti au vyovyote vile. Kwa hiyo Chadema kupokea fedha za CCM kupitia mfano huo mmoja hakuondoi ukweli kwamba ni michango ambayo imetolewa ambayo inaenda kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo yeye kujibu kwamba hajapokea fedha za mtu ambaye anatajwa kwamba ni kiongozi au kada wa Chama cha Mapinduzi, angekanusha hivyo, ina maana kuna nyakati ambazo hawa watu huwa wanatoa hii michango kwa siri, wengine hawataki kufahamika hata kama wametoa kwa sababu ya mambo yao ya biashara na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wana CCM kabisa, na wanapotoa michango hata kwenye Chama cha Mapinduzi hawataki majina yao yatambulike kwamba wametoa michango hiyo, inabakia tu kupewa shukrani au kupewa accreditation zile za kutambua kile walichokifanya, appreciation kwa maandishi ama kwa barua au kwa tuzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa inafanyika indoor. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao huenda ni wana CCM kweli wametoa hizo fedha kwa Heche au hawajatoa, lakini Heche kutoka hadharani na kusema huyu anayetajwa hajawahi kunipa fedha. Cha kwanza
kitawafikirisha watu wengine kwamba kumbe mimi ningetoa kwa Heche au ningetoa kwa Chama cha Mapinduzi cha Demokrasia na Maendeleo, kuna siku watapewa pressure, kiongozi wao atasema kwamba kweli alinipa. Kama huyu hajatoa na wao wamekanusha, kwa siku ingekuwa kweli wamempa alafu anakuja na kanusha kwamba hajanipa, tafsiri yake wana uwezo wa kutoa maelezo yoyote kuhusiana na michango ya mtu gani anachangia chama chao. Kwa hiyo kutokujibu hoja hiyo inaongeza ile ujasiri wa watu waliopo ndani ya CCM kuchangia Chadema, au wafanyabiashara ambao hawako ndani ya CCM kuchangia harakati zozote ambazo wao wanaziona kwenye vyama vya upinzani, wakiamini kwamba kuna usiri wa namna ambavyo viongozi wao hawawezi kuexpose kwa namna yoyote, iwe ni kweli ama sio kweli, wamechangia fedha hizo. Kwa hiyo Heche aliamua upande wa kutokujibu hiyo hoja ili hiyo hali ibakie hivyo, kwa watu wanaotamani kuchanga waamini kwamba hakuna mazingira yoyote ambayo yanaweza yakawapa pressure hawa wakasema kwamba tumechangiwa au hatujachangiwa. Kwa swala la watu wa CCM au wafanyabiashara kuchangia hivi vyama vya upinzani au vyama vya siasa sio kitu kipya, ila kuna jambo ambalo kwenye demokrasia labda halifahamiki vizuri, hasa na baadhi ya vijana ambao wanaamini kwamba wao labda chama chao ndio kina haki peke yake ya kuchangiwa. Na hii iliwahi kumkuta hata marehemu hayati Mengi, aliwahi kutaka kushambuliwa na vijana wa chama fulani hivi kwa sababu tu alionekana amewasapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya Chadema, kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2015 kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba tafsiri ya watu kuchangia hivi vyama huwa wanahisi labda ni usaliti au ni kitu gani. Hapana, ila changamoto ni kwamba hiyo michango imelenga kwenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo ndio maana hata wale wanaokanusha kwamba hatujachangia Chadema ni kwa sababu michango yao inaelezwa kwamba inatolewa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha nchi istalike ama vurugu na nini. Ndio maana wanatoka hadharani na kukanusha kwamba bana, mimi sijachangia na nini na vitu kama hivyo. Lakini swala la kuchangia sio kitu ambacho ni haramu. Yaani ingetokea tu kwamba amesema amechangia fedha Chadema bila kusema hizo fedha zilichangwa kwa sababu ya kitu gani, sidhani hata kama kuna mtu angetoka kujitetea, kwa sababu ni kitu ambacho obvious, huwezi kumpangia mtu fedha yake aipeleke wapi. Na kuchangia chama au kuchangia jambo fulani la kidemokrasia halina limitation ya kusema kwamba hiyo demokrasia itawanufaisha tu wao Chadema, kwa sababu demokrasia leo hii hiyo ya Chadema ndio imetupa waziri wa mambo ya ndani ambaye ni Patrobas Katambi. Demokrasia hiyo ya Chadema ndio imewapa watu wakuu wa wilaya wengi ambao wametokana na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia demokrasia hiyo ambayo inachangiwa kupitia Chadema na vyama vingine vya upinzani ndiyo ambayo inatuweka katika sura ya kimataifa, kuonyesha kwamba ni nchi ya kidemokrasia ambayo inapaswa kunufaika na baadhi ya offers ambazo zinatoka kwenye Benki ya Dunia, lakini pia mifuko mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuchangia Chadema hauchagii tu chama peke yake, unachangia sehemu ya taswira ya demokrasia kimataifa. Kwa lazima watu wafahamu kwamba kuchangia chama chochote, Chadema kuichangia CCM kuichangia Chadema kiongozi wake au kada wake, sio kosa la jinai. Yani sio kitu ambacho unaweza ukashupaza shingo na kusema kwamba kwa nini mtu fulani kafanya hivi ama kafanya vile. Na hiyo isitumike pia kama njia ya kuwachafua watu au kuharibia watu taswira zao, kwa sababu kuna watu hawapendi kutoa michango hata kama ni mema kwa kuitangaza, kwa sababu inaweza ikaleta side impact ambayo ikawa ni negative au ikaleta madhara hasi kwenye biashara anayoifanya au kitu anachokifanya, kwa kuhofia kwamba siasa inaweza ikatafsiriwa tofauti na hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii mikuki wakati inarushwa upande wa Heche na ukihusisha huyo kiongozi anayetajwa pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, walikuwa wanahisi mikuki hiyo ina madhara makubwa sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini backfire kwa sababu imerudi upande wa pili, ametajwa huyo kiongozi, wameibuka viongozi wa dini wanamtetea. Sasa kuinuka kwa viongozi wa dini kumtetea, tafsiri yake ni kwamba unaingia kwenye vita ya kundi jingine ambalo inatafsiriwa hii vita ni ya kiimani, kwa sababu hilo kundi ambalo linamtetea huyo kiongozi anaendana na imani ya dini yao. Kwa hiyo ukiendelea kurusha hiyo mikuki kumwelekea huyo kiongozi, tafsiri yake kwamba baadaye itatafsirika kwamba huyu anashambuliwa kwa sababu labda ni dini yetu,
Kwa hiyo inatoka kwenye issue ya kisiasa inaenda kuwa issue binafsi na masuala ya kiimani. Lakini cha pili, ametajwa huyo kada ambaye ni mfanyabiashara, amekuja tena jana kutajwa mfanyabiashara mwingine ambaye ni miongoni mwa viongozi waliopo kwenye kamati ya vijana huko suni na nini bwana Vunja Bei, na yeye amekuja ametajwa. Wameanza tena kukanusha, lakini mwisho wa siku kwa Chadema hii ni kwao ni kete nzuri, kwa sababu CCM inaenda kugawanywa kwa matabaka na watu ambao labda ni wana CCM ama sio wana CCM, wakiamini kwamba wanaibomoa Chadema, lakini wanaweka matabaka ndani ya CCM kuonekana kwamba kuna kundi fulani liko upande huu. Iwe kweli au sio kweli, ni shughuli ambayo watashughulika nayo CCM na itawabomoa CCM, kwa sababu kuelekea 30 makundi yatakuwa mengi sana. Haya makundi madogo yanaanza kushutumiana, yatakuja kushutumiana makundi mengine makubwa huko kwa idadi kubwa, na mwisho wa siku itakuwa ni vurugu ndani ya CCM kama wao CCM hawatazuia hii. Kwa hiyo Heche yeye kujibu kwamba hakunipa fedha kungeenda kuondoa huo mjadala na kuwasaidia hawa wanaotajwa wa CCM ambao labda kweli hawajatoa hela kwa Chadema. Kuna haja gani ya kuwasafisha? Acha wapambane vita yao wenyewe. Kwa hiyo hizo sababu kubwa mbili zimepelekea yeye afocus kwenye kuhamasisha watu wachangie huo mkutano wao ambao ndani ya masaa 24 ina maana imepatikana milioni 20, na bado wana miezi miwili, wana mwezi mmoja na zaidi. Kwa hiyo ukipiga kima cha chini kama kwa siku wanaweza kupata milioni 20, labda itakuja kushuka itafika milioni 10. Ina maana kupata hii milioni 334, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kufikia hicho kiwango. Na bahati mbaya haya masaa 24 kwa kiasi kikubwa yamefanikisha hii fedha kupatikana. Labda wakati mwingine ni kutaka kuwajibu wale ambao wanasema Heche amekula hela, kuwaonyesha kwamba Heche tuna imani naye. Kwa hiyo ile kumkosoa Heche imekuwa kama sehemu ya kuwaongezea hasira wanaomwamini Heche au Chadema, hata kama ni hao CCM au watu wengine wote ambao wana imani na Chadema, kuonyesha kwamba hichi mnachokiongea ni kazi bure, kwa sababu sisi tuna trust chama hichi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukosoa au kuibua hoja ambazo mwisho wa siku watu wanaziona ni nyepesi, zinakuaga wakati mwingine zinakuwa faida kwa yule unamkosoa, kwa sababu unakuwa kama unamtangaza hivi. Kwa hiyo Chadema wamepata promotion ya bure, yani ukiacha Heche kusema kwamba kuna hilo changizo, lakini hii kuongelewa kwamba amekula hela na nini imekuwa kama sehemu ya kupromote hiyo marathoni yao ya kuchangisha hicho kiasi cha fedha, na ndani ya masaa 24 imejibu. Kwa upande wa wale ambao wameibua hizo hoja sasa, na wenyewe pia kuna vitu, je, wamefanikiwa? Kwenye report review tunaweza kusema kwamba ndio wamefanikiwa, kwa sababu malengo ya kuibua hizi hoja sio kwamba Heche aondolewe kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu wanafahamu kwamba katiba ya chama cha Demokrasia na Maendeleo au chama chochote cha siasa huwezi kumuondoa mtu kwa tuhuma za mtandaoni, lakini wao lengo lao ni kukidhoofisha chama, kukigawanya chama, kuleta mijadala tofauti na watu wasifocus kwenye mijadala ambayo wao wanaamini kwamba haipaswi kujadiliwa au kuzungumzwa wakati Chadema wakiwa wana utulivu. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wanachama ambao ni viongozi wamesimamishwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuingia kwenye huo mkenge ambao hiyo hoja imeanzia huko. Kwa wale waanzishaji wa hoja, wao wamefanikiwa kwa sababu Chadema pamoja na kufanikiwa kupata hicho kiasi cha fedha, lakini hakuna utulivu huo. Leo mtu aliyekuwa labda ni katibu pale Morogoro tunaambiwa kwamba amesimamishwa. Lakini je, angalia huku kwingine watu wanavyoibuka. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Heche pia amekula hizo hela. Kuna watu wanaamini kwamba Lema labda anahusika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa alianzisha hoja, yeye lengo sio kumngoa Heche madarakani. Yeye lengo ni watu wajadili hichi ambacho tunakijadili sasa hivi. Kwa hiyo amefanikiwa kwa sababu imekuwa ni agenda ambayo kwa hizi siku 3 imekuwa inajadiliwa kuliko kitu chochote. Yaani watu wamesahau hata kama kuna kombe la dunia, watu wamesahau hata kama kuna mambo mengine makubwa katika hii nchi. Watu wanajadili hiyo tu, wanajadili hiyo. Kwa hiyo kuna wale wanaojadili kwa maana ya kumuunga mkono Heche, kuna wale wanaojadili kwa maana ya kumpinga Heche na Chadema kwa ujumla, lakini mwisho wa siku ni mijadala. Na wanaoanzisha hawa lengo lao ni kuleta mijadala, yani sio kitu kikubwa wanachokitaka. Kwa hiyo kama unahisi kwamba walioanzisha jambo hili wanataka sijui Chadema ivurugikane sijui nini, hata wasipovurugika wao wamefanikiwa kwa sababu wameibua hoja ambazo zinatushughulisha sasa hivi.
zinawashughulisha watu ambao wanafuatilia siasa za Tanzania, iwe unasonya iwe unafurahi, lakini tayari wamekushughulisha wewe katika haya. Na ndio maana viongozi wa Chadema sometimes wanakuwa smart kwamba hawataki kujadili kila kitu ambacho kinaongelewa mitandaoni, lakini madhara yake ndo hayo kwamba kinavozidi kukua kinaleta mijadala tofauti tofauti. Tuliona Lema ametajwa kwamba akachukua milioni 2 kutoka CCM ili ahamasishe vurugu na nini, lakini yeye akaja akasema kwamba ile milioni 2 ni ndogo, labda ingeongezwa ya milioni 20. Sasa unakuja kukuta kwamba wakati hoja inaanza wanasema kwamba Lema ndiye aliyeibua hili swala la Heche kula hela za wachangiaji. Tena Lema sasa hivi naye amekuja ameshambuliwa kwa sababu alijua Lema akitoka hadharani na kusema yeye hakulianzisha au hakuanzisha huo mjadala, ina maana ule mkakati wa kutokea mwanzo utaonekana ulikopo au na maana, kwa sababu mlimtaja amekuja kukanusha. Kwa hiyo kabla hajakanusha Lema naye kachapwa pale, katiwa kwanza na yeye nuksi au kachafuliwa, ili hata akija kuongea aonekane na yeye anajitetea, kwa sababu ni mnufaika wa kile ambacho kilianza kuzungumzwa huko. Kwa hiyo hii trending ya viongozi wa juu wa Chadema kutokujibu so far wako sawa, lakini pia wanapaswa kufahamu kuna kipindi ambacho mwenyekiti akiwa ni Freeman Aikaeli Mbowe akiwa Arusha aliwahi kusema kwamba ukiona Chadema inashambuliwa, wewe kama mwanachama haupaswi kusubiria viongozi kutoka juu wajibu. Nyinyi wanachama mna wajibu wenu wa kufanya katika kila ambacho mnaona kwamba chama kinaathirika. Sasa Chadema wana changamoto moja kwamba ule muunganiko wa kutoka chini kwenda juu bado haujakaa sawa. Kwa hiyo ni vigumu kumuona mwanachama wa kawaida anamjibia kiongozi au anamuongelea kiongozi. Kwa hiyo wanapaswa kuweka huo msingi wa kila mwanachama mwenye uwezo wa kuzungumza chochote ambacho anaona kitakisaidia chama afanye hivyo, kuliko kusubiria wao viongozi wa kule juu wajitetee wenyewe. Kwa hiyo kwenye report review kwa siku ya leo tumetazama hilo, na wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kuchangia hoja hizi kupitia hapo chini. Weka comment yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Le Babas. Msimu huu wa Sabasaba usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia $2.5 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.